Wakati mpenzi mtazamaji, mimi ni Tabu Kwedilima. Karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa. Angalizo kwa watumiaji wa ziwa Victoria pamoja na bahari ya Hindi. Tunatarajia kutakuwa na upepo mkali unaovuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa upande wa ziwa Victoria na 40 kwa saa kwa upande wa bahari ya Hindi kwa pwani yote. Hata hivyo, kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 6 katika mji wa Njombe. Na kwa hapo kesho tunatarajia maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na pwani ya kaskazini isipokuwa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na pwani utakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria magharibi mwa nchi yetu, eneo la kati, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu, tunatarajia kutakuwa ni hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Hadi kufikia hapo ni mwisho utabiri wetu. Asante na usiku mwema.